Je, niko gangare. Gaga. Nakubali ndugu yangu. Kaka unajua this guy is multi talented. Unajua that you don't know. Mimi spend time na yeye tangu niingie kwa comedy. So juzi ame release kitu moja noma sana inaitwa parody. Ni parody ama ni cover, Freddy? Ni cover, lakini sasa unajua cover zangu sasa inafanya zile gospel. Gospel. Sasa wajua alichukua hii ngoma ya Willy Paul among the many covers amefanya. Amefanya nyingi, atakuwa anatuelezea. Hii Hallelujah ya Willy Paul. Okay, akaandika pale kwa caption, "Guys, watch my cover." Ya with the gospel version ya ngoma ya Willy Paul. How can you say that unatoa gospel version ya ngoma za Willy Paul? How can you do that to Willy Paul, bro? Sijui kama Willy Paul ako sawa. Lakini anapeleka haleluya kwa kitanda bwana. Haleluya bwana. That is a very big name. Nani alisema watu wasiombe? Huko akikunaji kiendelea. Mkunaji bwana. Mkunaji na haleluya haiwezi rhyme kwa ngoma moja, the same sentence. Mkunaji, haleluya. Wewe kama Fredo Moda ambaye wakati mmoja umetuambia kwamba wewe ume repent na kwamba umeweza kuokoka, was that a joke ama ilikuwa kweli? Ilikuwa kweli. Kuna wakati hapo na wadi ukatoa gospel song. A mimi najua relationship yangu na Mungu. Ile wokovu yangu sio. Kila mtu anarukianga hiyo bridge. Ah, unajua unajua the trick is squeezy. Sitasema labish ama you are arrogant, lakini wacha tu mimi nikae na Mungu kivyangu kwa kona yangu. Sure. Hakuna haja tukue arrogant hapa, uanze kutukana labish. Wacha tu mimi nikae na Mungu wangu na najijua. And of course nimeokoka. Uko fiti, eh? Uko fiti. Kwa mpigo sana boss wangu. Kwa mpigo ile. Da. Kaka, nikuulize swali. Yes. Huwa naona unatoa parodi nyingi sana za ngoma. Yes, yes. Like someone writes for you, someone sings it for you, alafu unatoka pale kama msanii tu ama unafanya wewe mwenyewe? Zote nafanya zote. At least tumework na Tricky, sasa siwezi kudanganya kwa hii. Wewe Tricky anadanganya na finya red button. Ama unafinyana. Naandika na imba. Na bado kwa comedy tunacharaza na yeye huku. Bas. Na bado kwa MC na kwa kuhype ile ile. Hapo kwa MC naye nakubali boss wangu. Afani 100% nakubali. Biggest MCs and hype men around town. Huyu ndo anatufunzanga kazi. Huyu kenda naye. Sijui kama hapa ndio jeshwa kidogo. Lakini sasa tuache tu. Atakuwa narudi nayo. Hapa ndani ya Kenya bro. Yes. Uchekeshaji ndugu yangu. Yes. Unalipa vizuri paka unaweza rent nyumba na uoe. Ama ujenge yako inalipa, apart from ile deni yangu inalipa. Ulipa inalipa. Ile deni tu bro, ile deni tu. Ebu Freddy, tupige hii story. Bro, tupige hii story sahi. Tupige hii story boss wangu. Bro, no. Unajua, kuna kitu niliandika kwenye Instagram. Nikaona pale Mheshimiwa Sifuna akakuja akatumia my English mingi sana na my articles. Ila mimi kama youth nasema, MC Tricky unajua baba ni nani? Najua. Baba ni nani? MC Tricky mimi nilipigiwa simu nikaambiwa kesho baba pap. In the line of, wacha tuelezee Billy pole pole na msikilizaji wetu kwamba sisi kama comedians sana tunachukuliwa na clients ku MC events. Yes. Ikuwe yes. Harusi, ikuwe ni conferences, ikuwe ni corporate show, ikuwe ni rally, ikuwe ni anywhere. So hii ilikuwa event ina gani? Hii event, unajua kuna ile kandarasi lazima sisi watu sign pale. Yes. Hii kwanza ilipata, there was a story ilichapishwa I think na Pulse. Siyo time tulikuwa tunatry kufanya Raila aimbe kama venye Museveni alikuwa na rap. Oh, kama challenge video. Yeah. Then unajua angeitumia pia kama campaign, ilikuwa almost publicity. Oh, okay. Sasa kuna ule mzungu nilisahau jina, I think alikuwa pia ule dem ule mama. Okay, of course kusahau jina mzungu hiyo tunaweza elewa ile. But ni mzungu at least anajua huyo. At least unaweza point ndio huyo. Sasa ndio huyo. Sasa huyo alinichukua akaniconnect na mzito fulani. Naam. Akaniambia sasa wewe unaenda kukua one of the MCs. Tulikuwa na mdomo bagi na mheshimiwa KJ. Oh, na unajua wote. Na hiyo siku tulicharaza kazi bwana. Mlipiga. Nyayo bwana. Nyayo stadium tulikuwa live. What? Na Uhuru Park wale walikuwa live, TV ilikuwa split the last day. TV ilikuwa hua. I remember that day. You remember that day? Nyayo na Uhuru Park ilionyeshwa. Na zimejaa zote. I remember that day. Ilikuwa hua. Sasa that was one of the biggest day. MC Tricky, mimi wacha sasa niongeleshe Edwin Sifuna. Mimi niliambia huyo mzungu, so nini tuna sign wapi, ni akanya it's okay talk to nani nani. She was the secretary of press wa baba yote. Yes. Akaniconnect, akaniambia you will be part of the MCs. Ile saa mimi kupiga simu, nijue na sign wapi, nikaambiwa ni baba. Uwe kuja kesho kwa list na lipo. Oh my God. MC Tricky, ukisikia baba. Baba amekuahidi kitu. Iyo ni contractari. Ukisikia umewekwa. So MCs wa baba. Kwanza
Sasa wacha nikwambie kile kilifanyika. Niambie. Erika alinitoka. Brother wako yuko mode. Hii story ilikuwa inafuata kwa MC Eriko, mimi DJ mdogo bagi. Yes. Eriko kwa nasikia budo politics ndio mama. Sasa mimi mazoe nikasikia budo. Politics ni noma. Unajua sasa hizo Eriko alikuwa chaingiza ka kitu. Yeah. Anaishi Nairobi West. Naam. Mimi wewe bado na hustle. Unajua satellite. Wacha satellite. Rerouter. Kuna mali inaitwa satellite rerouter. Mali nilikuwa naishi kwa bed sitter, ukifungua dirisha yangu hivi, unaona Equity ngong. Hauna kitu kwa mfuko. Sina kitu kwa mfuko. Lakini kitu ya kwanza kuona, alafu unajua 300,000. Alafu Eriko ananiambia bro politics. Ananiambia wewe acha wewe. Mimi naenda kupiga kazi bwana. Baba amekuita bwana. So bili kitu hiyo kinikupoze kidogo ni kwamba hizi kazi ukiitiwa unachagua kulingana na brand yako. Naam. Yes. Kuna kazi ambazo tunaogopanga kama portal kwa barabara. Yes. Yes. Inaweza chanisha brand yako. Yes. Na ya kwanza kabisa inakuwa politics. Ndio ma fans wetu they are not politically inclined. Yes. So Fredo Mondo ndio huyo hapa anaambia na brother yake kaka. Politics. Politics no no. Lenga kana ongeanga hivyo. Lenga bro. Anasema lenga bro. Wewe unaona kile kama Nairobi West. Mimi naona satellite rerouter bed sitter na akiwalai MZ Trick. Ukaenda. Niliweza na 4500 rent. Sasa hizo mazoe cha chini liko na mandani, peni taa, ni peni nini lakini ground bado mfuko bado bro different. Eh nikaona 300,000 nikapiga hesabu. Hapa nishaomoka. Nasema maisha London bwana. Mpigo. Maisha kwa mpigo ile. Marunda bwana. Nikasema sasa where am I signing? Mimi sasa nikapewa simu nikasema wewe huyo ni baba ndio kesho. You don't sign petty things. Hata said at you don't sign niliambiwa kuja. Kisho kuja Nyayo Stadium. Ndio unaangalia you are core MCs. Nilienda bwana siku uoga bwana. Siku lala siku uoga. Hapo ndio lichoma. Watu baba, kisho naenda kwa MC ya baba. Kwanza wewe ni fanatic wa baba, tuanze hapo. Bro, mimi napenda watu wote na baba ni mtu mwenye namheshimu, mwenye naheshimu president. Na mimi hiyo kazi nilienda kufanya kwa sababu ya baba. Alafu Billy, wacha niongee na hao watu. Unajua nini ilifanyika? Nilifika nikapewa tag ya MC. Mm-hmm. Sifuna alisema ati oh what invoice nini oh ODM kama waliweka chini. Hakuna venye naweza amka tu zinionyeshe. Hebu enda Nyayo Stadium wewe. Unaweza angukia. Hata utaingia aje? Haiwezi. Hata nani atakupea mic? Mimi nilipata niko hapo kama MC, nimepewa tag yangu iko ready kama MC. KJ na mdomo bagi walisema now give it up for Fredo Mondi. Tuliua bwana, nilifanya kazi. Hata hilo angenipatia hizi t-shirts za bure na soda hizi. Hata t-shirt ya ODM sikutoka nayo bwana. Hata t-shirt bwana ya kulala nayo bwana. Hiyo kitu iliniuma. So uko pale kwenye hiyo hafla kubwa watu wamejaa Nyayo Stadium huko na tulikuwa tunaimba pale ka tension ka backstage na kajua umepewa microphone na shangaa watu tutawasalimiaje? Ndio hiyo. Na ile salamu yako habari yenu nyinyi. Hiyo sasa hapo sasa. Hebu piga venye ulipiga. Pale sasa niliingia na manda. Habari yenu nyinyi. Nilikuona kwa mara macho yangu. Red. So boss wangu ukaingia kama karia. Mimi nimeingia kama karia. Bili wacha nikwambie sasa, wacha niongee kitu. Mimi niliandikia baba barua. Yaani ile nimetry, nilijaribu 7 years. No. Nimejaribu nipate 300,000. Jumi nilipigiwa simu, nilikuwa nataka kwenda ODM Orange House kwa Kilimani. Mm-hmm. Mzito akaniambia Omondi usijali, ni event ya baba. Naam. Na uko kwenye list na pesa unalipwa kesho Nyayo. Naam. And true to his words, mimi kufika Nyayo nilikuwa kwa list. Bro nilipokelewa na Fredo Mondi, in fact you're late. Kama heshima. Nikapewa tag, nikapewa microphone. Tuko stage. Habari zenu nyinyi, anza hapa. Sasa hizi mimi nimeenda, unajua ni stadium, kuna watu over 30,000. Yes. Mimi nimeenda na habari yako wewe. Watu wameniangalia zile za ikabidi nimeweka ODM. Ikabidi nimetaja baba bwana. Ilibidi utafute jokes zina relate na wao. Unajua nilienda pale na jokes za oh mademu wa Nairobi saa ngapi? Lazima ningeanza na joke ya baba. Kwanza niliingia pale bwana nikasema, unajua kwanza nilishukuru Anyang Nyong'o. Gavana Anyang Nyong'o. Tangu akuwe gavana Kisumu.
utapata hata Goro akicheza Kisumu Gor Mahia hata wae rusha mawe. Kwa nini? Hawaezi. Juu Anyang' Nyong'o alikuwa mjanja. Kama kuna game ya Gor Kisumu Stadium, kama ni mawe inakuwa supplied. Mawe ziko, mawe ziko. Mawe wamewekewa. Lakini hizo mawe zimechorwa. Picha ya Raila. Ukiona mtu anasema, "Hai baba sikurushi." Buda nikaona stadium ikaanza kuchangamka. Nikasema jokes za baba. Nikaimba ODM. ODM. Kumaliza hivi. Wazito wote unajua natawanga na maprado zimefuatana. Vu. Buda nilibaki hapo na shangaa sasa na mafanzo kikwambia wewe ni mfani. Mimi hapo nimebaki na mic shazimwa. Siuni yule alikuwa na MC. Venye wajaluo na kwanga sasa. Kwani wewe wendi nyumbani? Hawajui bwana, sina taka kitu bwana. Ulikuwa na fare ya kurudi? Sikuwa na fare bro. 300,000. Wewe sasa unabebea nani? Unabeba nini? Na unaweza kupata 300,000. Hai boswa. Bunda nilibaki nimeangalia maprado zimeenda zote hivi. Shwa, shwa, shwa. Na kumbuka naishi Riruta, si satellite. Karibu na Ngong, Riruta na Ngong. Riruta na Ngong zinapelekana hivi. So unatembea na wajaluo wao wanaingia Kibera. Wewe unapita na Ngong Road. Mimi napita na Ngong Road. Wani mzee anaishi wapi? Imagine mimi ni MC ni machekesha, alafu tunangangana kutoka nao kwa gate. Hey, MC pia unatembea kama sisi. Nilidhani unajuana na baba. Hey, boss wangu, waze pole sana bro yani. Lakini so, ulipigia bro akatuma fare ama nilikuaje? Bro alinisort by the Eric alinisaidia. Lakini akakwambia nini? Then Eric alinichekelea. Bro. Nikwambia politics trip. Bro nikwambia. Bro umetokwa. Yeah. So it was just a letter to baba. Naam. Sina makasiriko na venye Edwin Sifuna huyo mkubwa wa ODM alienda kwa mtandao akasema ati sisi mavijana tunapenda kuongea sana bila facts. Mimi nikamsihi aende pale YouTube ama aende kwa ofisi yao angalie ile footage. Naam. Singeweza kuwa MC hiyo muda wote kama sikupata invitation. Yeah. Na sasa akianza story za ODM nini mimi. Na nikuulize bro. Sio politics. You are core MCs walilipo? Mdogo babi bagi na kiari. Mdomo bagi sasa unajua ni mtu ako ndani ya system ya ODM. Then sasa hiyo pia kiari alikuwa ndani ya system. Sasa mimi ndo nilikuwa outsourced kukuja kuchekesha na kukuja kusaidia kwa MC. Juu wale already tayari walikuwa ndani ya ODM. Hiyo ni before KJ Ahmed. Asisikia la elder brother. Urudi nyumbani na mguu. So sasa hivi tunavyoongea bro, is there any hope kwamba utalipo, ushaongea na management, ushaenda Orange House kuleta kesi yako pale? Asante sana. Mimi the reason why niliandika kwa Instagram juu nilijaribu sana hata huyo demzungu siku nilitry kumreach after hiyo event. Unajua baba kidogo pale walikuwa na issue na whoever won. Mimi sasa hiyo sikuwa naingilia. Mm-hmm. But sasa ikabidi after 7 years niende kwenye Instagram niandikie baba miaka barua. Miaka saba. Bro ulivumilia bro. Mazi simfikii. Sasa mimi nawaomba tu jilikuwa hustle yangu. No. Tricky ule unajua. Najua. 300,000. Mimi tu nikambia baba haikuwa inifikia. You know that's the difference between a Luo yes. and a Kamba. Yes. Tricky alikuwa anadai 50 bob bro. Eh. 50 bob. So, eh? Bro. Na ni 50 bob, when ni 300 umengoja 7 years. Uja ma, 3 hours. 3 hours bro. Pesed. Yani hana pesed wana. Na mkumbusha tu. Miaka saba kaka. Miaka saba. Na mimi nastaki interest. Mimi nataka tu baba asikie siku wailipwa. Na Edwin Sifuna asianze story ya oo nini document. Ili tu aende aone isi siasa. Na by the ukipigiwa. MC Trick ukipigiwa ati ni baba mtu mkubwa. Unajua saa zingine. Na uwezi yaza kuchia vitu pia. Uwezi yaza kuitisha ati. Hey mwashimene nilijua tutamaliza na. Yes. So what can you say naeza kuuliza iswali. Wewe ni msanii ambao umepiga comedy for many years. Saidi mwagadu. Saizi ni 10 years, ten hata takuwa na celebrate 10 years. So, 10 years Freddy wewe mwenyewe na unaweza na unarushwa do hivyo na unakaushwa hivyo. What about the upcoming comedian? Unamuoneaje, unamuambiaje industry kwaje? Ajipangaje, aweze kumake do out of comedy? Mimi, by the chenye tu naizambia ma upcoming artist, number one kwanza waunde hiyo jina, ishike. Brand ishike. Sikuizi unajua tuko na ile haraka ya, I want to make it tomorrow. Tomorrow. Like, I'm funny. Oh, nataka kwa MC Tricky kesho. No. Kwanza tulia brand ishike. Okay. Brand ikisha shika, it's all about management. Ndiyo vitu kama hizi za Edwin Sifuna mazee. Zipote. Kandarasi lazima nini. Will you agree with me kwamba we ulirushwa kwa sababu management hiyo wakati kidogo
au kuwa nayo ama maybe ulichuli sikuwa nayo alafu jua ilikuwa 2013 bado ulikuwa ndio nilikuwa ni Mazza Churchill na ndio nilikuwa hot cake nimeshaelewa na bado sasa pia wale wasee wakaona huyu kijana acha tumuite naam so pia mimi unajua ndio nimeingia nimeanza usanii 300,000 nimechanganyishwa pale nikamwambia wewe kuja tu kesho singeza pinga baba sawa sawa eh bana sasa ile kitu haya bosi wangu mzee yani ni hustle sana yes. So for example ushaandika barua pale mtandaoni umepigiwa simu na watu wote kutoka ofisi ya Orange ama bado barua niliandikiwa na niliandikiwa na Edwin Sifuna alikuwa anasema sisi vijana tuko na mdomo sana kwenye mtandao so utachukua tu gani next bro utamsamee baba ama mimi naomba tu baba hii barua imfikie ajue tu kuna 300,000 sikuwa ilipwa hata sasa sikonilipa furaha yangu ni ajue muongeleshe kwa kamera hiyo pesa ni kidogo mimi naomba kukuambia mkumbushe jina hapa ashasahau baba mimi naitwa Fredo Mondi baba amepatana baba I'm very funny baba nimefanya jokes amepatana na Tianas baba mimi nimefanya jokes zako sana mimi ni Fredo Mondi comedian musician na mimi ni bro na mimi ni brother Eric Mondi baba mimi niliitwa hiyo siku ya Nyayo INC na baba sikupata hata shilingi no. Baba niliwachwa na watu wa Kibira baba nilibaki na watu wa Kibira nikisqueeze nao hata shilingi 3 sikupata so baba pata tu barua ilikuwa 300,000 Stack interest lakini pia ukifunga macho baba ni sawa. Drink ya hapa bili ya hapa tukule wote. Si ndio? Lakini in the spirit of BBI. In the spirit of BBI. Yeah, joa. Lakini kazi ilifanywa. No. Kazi ilifanywa. Barua imfikie tu. Hata asilipe barua. Sasa kitu kazi yote ya BBI utaenda bro. Bro. Lazima watanilipa kwa hao kwanza. Watume mtu na pesa ndio utoke. Kwa mlango hivi. Hebu hesabu. Eh ndio nitoke. Otherwise. Once beaten. Anyway, once beaten 7 years. Freddy, kuna ngoma fulani umetoa version ya kabla hujatoa ngoma bili hii ifikie wale clients wote na wale ambao wanapea artists not only comedians naam. Musician kazi eh respect hii ni hustle yetu naam mzee hii ni hustle yetu ukiita msanii afadhali umwambie ukweli kaka leo mimi sina lakini tunaweza kupana wakati fulani respect the hustle vijana wengine wanategemea usanii kuoa kuzaa na kulea. Mhm. Tafadhali tuheshimu kwa sababu yani sasa ukimwacha huyu jamaa hivi atapata mtoto wake nini? Atakula aje? By the way bro, are you married? Hapo. Bro, tulikuwa tunaongelea 7 years bro. Ready? Yang! Para ni bana. Mimi tunaweza sema ni kwamba nimesikia amekufa, wenye kila mtu amesikia kwa WhatsApp. Yetu inaitwa Lulikali. Na nikauliza kwa wapi nikaambiwa anaweza kuwa ameletwa Mama Lucy so nikakimbia Mama Lucy na kufika hapa ukweli nimesikia nimeambiwa ukweli yako huku ameletwa huku amepata accident so hapa ndo ameletwa Mama Lucy yes maybe hii accident ilifanyika wapi na maybe ni saa ngapi you can just tell us hiyo siwezi sema ama siwezi jua kwa sababu nimeongea na one of the doctors in here amesema aliletwa hapa na venye ameletwa amepata accident na kani kama either hit and run ama mtu alikuwa kwa pikipiki akagongwa through that impact kwa sababu they say it's a fatal impact yeah, it's a very very big impact so inaweza kuwa ni hit and run ama inaweza kuwa ni kwamba ni accident ya pikipiki yes. Na pia tumeona umeweza kufika mapema sana pale Mama Lucy kumaanisha kwamba labda wewe ni mwandani wake wa karibu maybe just tell us your relationship na yeye Fredo Mondi ni mtu tumejiona naye miaka mingi we started way back kama bado alikuwa anafanya shows at Tribeca alikuwa anafanya shows i club yeah that particular moment there was a time nilikuanga flow manager wake yeah is a guy mwenye alikuwa na very big heart yeah very kind hearted hata juzi ni last week on Saturday alikuwa game changer pale Lakisama so nilipata kwenda pale Lakisama nikifika kwa gate au mabonso hapo alikuwa anajifanya wanijui ati nini onjiri uwezi ingia nini nikamwambia msaidie mbe Fredo Mondi niko hapa nje na ukweli aliposikia tu niko hapo nje alikuja tu akamwambia we mnasimamisha njiri hapa nje kwa nini? So he was a guy with a very very big heart. Namjua amenacha wasanii wengi. Kwa hizi shows hata wasanii wote wakianza, friend alikuwa na shows za bana wasanii wote, niseme kina Chipukizi, kina Sleepy Devi, yeye ndiye alikuwa anapatianga platform ya kuperform pale Tribeca. Yes, I remember that time. So many of the artists wenye walianza saa hizi, wengi makomedia wenye tunajua, akina Butita, in fact alikuwa Fredo Mondi ndio alikuwa anapatia platform pale Tribeca, pale i club. Roast House, yes, he had so many shows a buzz, and that's where, your time, kabla Churchill, hata watu wakua na nini kwa Churchill, watu wakua na showcase their comedy in buzz. Fredo Mondi was the pioneer of that. Yes. Mara yako ya mwisho kutana na Fredo Mondi ilikuwa lini? Nimekuambia ni la Saturday, tarehe 8. Alikuwa kwa show ya Elisha, mtoto wa shule.
naenda alikuwa ni MC, alikuwa ni host MC hapo Game Changer laki sana. Yes. Na, and he was very jovial na kama kawaida alikuwa amechangamka. Hata nienda alisema Onjiri mazee lazima ukuje usalimie Wajaluo. Wewe ni msanii ambao Wajaluo anajua, umechekeshwa Wajaluo kutoka kitambo. Lazima ukuje hapo usalimie watu. Labda ni nini unahisi kwamba kifo cha Fred Omondi kimefanya, yani kuna kitu umepoteza kwa maisha yako? Ni nini unaweza sema umepoteza kwa kifo cha ndugu huyo? I've lost a friend. I've lost someone with a very big heart. Ni someone naweza sema hata mimi, there was a time, hata hiyo time alikuwa ameniweka kama floor manager, he was paying me, actually was my boss. Yeah, he was my boss. So I think I've lost a very big person and we've lost a very great artist, very creative. Na acha niseme Fred is very creative. Yeah, very great, a big one of the biggest comedians in Kenya. We have lost a life, we've lost a legend, we've lost someone who in so many ways, that guy was big. He was so big and was a very good guy with a very big heart. Naweza sema hivyo, very very big heart. Very big heart. May soul rest in peace. Na my condolences to the family. Na hata saizi sitaki kuongea mingi kwa sababu hata nasikia Erika amefika, but ametoka, amesema anarudi na amesema watu wa mgoje. Ndio, so hata hapo sija, ndio maana sitaki kusema vitu mingi. Sasa tungoje Eric na tusikie from him on the way forward. Yes. Labda unaweza tu ambia audience wake kitu na maybe to the family, just tell them something. I'm sorry for the fans, I'm sorry for each and every other person. Poleni sana, hata mimi kwangu nasema ni condolences to the family. I know we've lost a great guy. We've really lost a great guy. And may his soul rest in peace. May his soul rest in peace. Yes, that's all I can say. Wow, thank you so much for your time. And guys, vile nimewambia tuko Mama Lucy na tunaenda kuzungumza na Eric Omondi one on one, tuweze kusikia hii story inaendaje. Thank you so much, my brother. Asante. Maybe your last words? My last word ni may his soul rest in peace. May his soul rest in peace. Fred was what kind of a person? Fred was a person with a big heart. He's one guy hata kama uko na shida ukimcall, "Mwe Fred, niko na shida kama hii." Ni mtu hawezi kosa, kama ako nayo atakupatia. Ni mtu ambayo atashare na wewe your problems. If you share with him, he was a friend basically. A very good person with a very very big heart. Yeah, a very big heart and very jovial. Hata ukiwa na joke, mwambie Fred, unasikiaje hiyo joke yangu? Atakusaidia kutengeneza. Atakwambia hapo fanya hivi ama weka hii hapa, weka hii hapa. He was that kind of a person. Not going to selfish at all. Yes, he was a person with a very big heart. Yes. Thank you so much. Fred, what is that one lesson that you've learned from his life? Always be jovial and always be helpful to other people. Yes, kuwa ni mtu ako approachable na watu wengine. Yes, and never forget a friend. He was one of those guys. Yeah, hizi sawa rafiki. Yes, no matter what problem unaenda through, kama anaweza atakusaidia. A very big hearted person. Thank you.